Sikuwa nimekuja kuambia story yangu. Lakini mimi najua kwa ile safari yenye Mwenyezi Mungu amenitoa inaweza kuwa ni mfano mzuri kwa watu wajue vile wanafaa kufanya wakiingia kwenye viti za uongozi. Mimi ni mtoto wa single mother ambaye alikuwa mchapa kibarua, ambaye alijuana na mzee wake akazalisha watoto mimi nikiwa mtoto wa mwanzo. Wengine tano wananifuata sisi wote watoto sita. Mama wakawa marafiki sana na baba. Alafu kukaa kidogo wakatengana. Kutengana mzee akaenda lakini baadaye alifariki. Mama akabaki peke yake anatulea. Mama alikuwa ugonjwa wa diabetes. Akakaa hiyo ugonjwa wa sukari ikasumbua, mimi nikajaribu kusaidia mahali yote naweza saidia kama kijana yake ya kwanza, lakini ugonjwa naye ikamlemea. Naye akaenda. Nikabaki sasa nikiwa mimi ndio kiongozi wa nyumba, mimi ndio baba, ndio mama, ni kijana natafuta mambo ya kujisimamisha lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Ambaye habariki watu kwa vile uko na jina kubwa ama umetoka kwa familia kubwa ama uko na nini, Mungu mwenyewe huyo akamulika njia. Na siku hii ya leo huyu mtu mwenye hakuwa na jina, mimi nilikuwa ninapika mandazi kwa kioski, ninauza mbao huko ile ya magendo, nilikuwa nauza mpaka mahindi, ninafungiwa na polisi, nimechapwa viboko nikiwa nimepatikana nimelala mahali ya kuomba usingizi. Sasa hakuna kitu mimi sijaona. Lakini huyo Mungu anatoanga mtu vile mnasikianga kutoka from nothing to something. Sasa ndio mimi nasemanga story yangu, sasa nitakuwa mtu mwenye hajielewi. Kama utakuja umeomba Mwenyezi Mungu umempigia magoti amekupa hiyo kazi, alafu upate hiyo kazi kwa mapenzi ya watu kama nyinyi. Badala ya kutenda kazi, sasa nikuje hapa ati story mingi, ati wamatagio kaha, eh modo sio, nogwe yao, ati kazi yangu ni kutusi watu. Na mimi najua watu wangu wako na shida. Tuhamwado itu. Mimi najua kuna mama analala kama vile mama yangu walikuwa analala akiwa analipwa shilingi 30 kulea watoto sita na anafanya kazi industry area. Tuko pamoja jameni. Sasa mimi ndio nimewaambia kazi yangu ni kuwatendea. Hii basare tukimalizana naye mnajua nimepanga mpango yetu ya mambo ya shule. Mambo yetu ya shule nimesema mwanzo kwa shule zetu zote za primary. Hakuna primary school hata moja. Na mheshimiwa JK ametaja, tumeanza hapa kwa GSU, tumekuja wapi hata hao heshima wengine wote. Hakuna mmoja mwenye hana ushuhuda ya kwamba nimepeana pesa. Sasa tuko na shule 130 zenye tumepeana kuanza kujenga ECDE centers za watoto wetu wakiwa wanaenda shule. Kandarasi zote hizo tumepeana, tayari watu wanaelekea kuanza kujenga. Na hatujengi tu ile unasikia tini center tu darasa moja ya ECD. Tunajenga darasa moja PP1, tunaongeza darasa ingine PP2, katikati tunaweka ofisi ya mwalimu, kando tunaweka PlayStation ya mtoto, ile mahali watoto wanaenda swinging, nini, tunnel, vitu kama hizo. Alafu ngambo hii, tena tunaweka choo nzuri safi ya mwalimu, choo nzuri ya watoto, wasichana na vijana. Hiyo ndio tunaita ECD center. Na tunajenga kwa mashule 130 mwaka huu, kila mwaka 130, mwaka watano tumemaliza mashule zote 550. Tuamado itu. Ndiyo mimi nasema, tukipanga na mnaji, na sijui kama tumeelewana hapo. Netuanjita na? Ogeda kweka modo introduction, nika uduga kege kabere, kanaka kuge kabere. Mudo kwekaka first impressions matter. Kanati wado itu. Nide mwana ke de kada nyinyi tutana shema ndia nanyi na waboi. Bibi yangu anaitwa mama waboi. Kabla hatujakutana na yeye, sasa siku ile alinipa date ya kwanza. Ile da hero date ya bere. Dare ile gihura kashati vadhi. Na korora kamuvuto guko na kana mugutha ni munyoro kuwega tondu ndukwenda gugathi ureguo ni urio hiana. Tuhamwado itu. Sasa, mimi naulizanga swali jameni, hao watoto, mtoto wa ECD ni mtoto wako, kitinda mimba. Mwana wako wake higada. Unataka aende, umpeleke shule, aone shule mara ya kwanza. Na unamwambia we upende masomo, na usome ufaulu. Alafu siku yake ya kwanza, kujua hii ndio darasa, hii ndio shule, unampeleka unamuingiza kwa darasa, ile tunaita nasari, na nyinyi wote mnajua vile nasari zetu zinakaa. Huyo mtoto akiingia, ana
chukia shule hapo mara moja. Darasa haina simiti, vumbi, kuna ile viroboto, kuna nini, hakuna chakula. Ama namna gani jemeni? Masomo tumekuwa tunapea watoto. Ndio nikasema tujenge hizo. Sasa nyinyi wa mama wenye mmekaa hapa na, wa, na dada zangu wale wachanga, single mothers na young mothers. Nilisema mmesikia vile hao viongozi wamesema, nilikuwa kwa huyu Munana Veta. Na tukaita wamama, tukawapatia zile kuku wenye walitoshea na nikasema tunarudia zingine. Tukakuja kwa huyu tukakuja kwa JK pale township, tukapeana, hazikutosha pia tunalete zingine. Hapa Morera tunakuja, baada ya Morera tunaenda Wetaithia pia na alafu Kalimoni. Lazima kila tuhakikisha kwamba wamama wote wamejiandikisha, tunapatia nyinyi kuku nzuri na tunapeana kuku ambayo nitawaeleza. Lakini nataka mshike utaratibu wangu. Sipeni tu kuku hivi hivi, diraha ya noro oguo. Niroigire tuwanato utuo the hako katoto kote kenye kako shuleni sasa ECDE. Hakuna katoto vile umesikia waheshimu wakisema Kenya hata kula kwenye shule. So nikanunua ile uji ya vitamin ya kutengeneza uji ya subui, unga. Na sasa hizo unga ziko kwa mashule. Na tulinunua ile first class. Alafu sasa nikaenda tena nimenunua mayai. Mayai nimenunua ya mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12 na kufunga. Sasa sijui kama tumeshikana vizuri, mjue kwa nini mimi nawapatia kuku. Ngokodi ramu he na tishia kuli ya Christmas. Eja Christmas. Yangu vuti bangi na ule mtu hatumii dawa ya kulevia. Peke yake. Peke yake. Kwa vile mimi nilisema ninafukuza hii watu wa kuuza madawa na kuuza pombe hii pombe haramu. Wote tunafukuza. Tumeambia mtu aondoke aende auzie kwao ama auzie watu yake. Sasa wewe kama ni kijana mufikishie vijana huko mkienda kule mtaani. Ukileta jina yako kama unapata hiyo wewe jaribu siku moja kama uko kwa jina yangu na uko kwa orodha yangu na uko na nguru yangu tatu. Tupatane huko mtaani ati huko Mudhara, huko wapi, huko wholesale ati unalewa ama huko kwa JK huko Mungedho. Ati ukiwa umelewa. Nikikupata mkono hapa mpaka nyumbani. Mimi najua mahali tulipeleka nguruwe. Leta nguruwe yangu wewe baki kwa pombe. Kanati kwa doi tu. Hivo ndivyo hivo. Ha, ndio hivyo. Hiyo ndio tunafanya. So nyinyi wazee mtafikisha hiyo ujumbe kwa vile hiyo mimi nakuja mtaani kufanya hiyo. Nataka tumalize hii maneno ya leo kwa vile sitaki kuongeza mambo mengi. Hapa tuko na mipango mingi jameni. Mnisamehe nisiseme yote hapa. Nitaongea sana. Walakini nijibu haya maswali ya hao viongozi. Ya kwanza yenye tumeulizwa hapa na rafiki yangu Munana. Munana amesema hii soko yetu ya Theta na wewe Munana hata wewe hauko unajua una soko, mimi ndio nilikuita. Nikakwambia nimekupatia soko. Sasa badala ya kwanza kusema asanti ulinitia soko, sasa unasema ati soko imekaa. Na wewe huko unajua hata huko umeniomba, mimi ndio nilisema kuja Munana kuna soko nimekupatia ya 50 million. Hiyo soko pesa niko naye. Na mimi